Asante kwa kuwa mwanafamilia wetu. Tafadhali ni kuombe uchukue sekunde chache kusubscribe DML Digital ili kuwa wa kwanza kupata ripoti zetu zote. Baada ya ibada ya misa ya jana, waumini wa kanisa Katoliki walibaki na mshangao mkubwa kufuatia ujumbe mzito uliotolewa na Padri Kitima, ujumbe ambao wengi wameuelezea kama kombola jipya lililogusa kwa undani mioyo na fikra zao. Katika hotuba yake ya mwisho baada ya ibada, Padri Kitima aligusa kwa ujasiri masuala nyeti yanayolikumba kanisa na jamii kwa ujumla. Kwa sauti ya utulivu lakini yenye uzito mkubwa, aliwakumbusha waumini wajibu wao kama Wakristo wa kweli, si ndani ya kanisa pekee, bali pia katika maisha yao ya kila siku. Alisisitiza kuwa imani ya kweli haipimwi kwa kuhudhuria ibada tu, bali kwa matendo yanayoakisi haki, upendo, uaminifu na uwajibikaji katika jamii. Aidha, alikemea vikali tabia ya baadhi ya waumini kujiona waadilifu wanapokuwa kanisani huku wakihalalisha maovu nje ya madhabahu. Ujumbe huo uliwaacha wengi wakiwa kimya, wengine wakitafakari kwa kina, huku baadhi wakionekana kujitathmini kwa mshangao. Waumini kadhaa waliokuwepo walikiri kuwa maneno ya Padri Kitima yalikuwa kama kioo kilichowaonesha hali halisi ya imani yao. Padri ametugusa sana leo, amesema ukweli ambao wengi wetu tunaogopa kusikia, alisema mmoja wa waumini mara baada ya ibada. Kwa ujumla, ibada hiyo imeacha alama isiyofutika kwa Wakristo wengi waliokuwepo. Kombola la Padri Kitima limeendelea kuwa gumzo hata nje ya kanisa, likiwahimiza waumini kurejea katika misingi ya imani ya kweli na kuishi maisha yanayoendana na mafundisho ya kanisa. Je, ujumbe huu utaleta mabadiliko ya kweli kwa waumini? Hilo ndilo swali linalobaki mioyoni mwa wengi baada ya kombola hili la kushitua. Ni kuombe uchukue sekunde chache kusubscribe DML Digital ili kupata taarifa zote punde kila siku.